So dakta mtazamaji, ni siku ya pili ya mwezi Disemba mwaka huu wa 2022. Mahali popote ambapo ulipo, hujambo na karibu katika matangazo ya Mwanzo Habari. Mimi naitwa Victor Wanaswa. Tumekuandalia mengi kutoka Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Ila tunikumbushe kwamba unaweza pia kupokea matangazo haya katika mitandao yetu ya Facebook na Twitter, ambapo tunapatikana kama @MwanzoTV na pia @Victor Wanaswa. Tuanzie hapa nchini Kenya. Rais William Ruto ameongoza hafla kuapisha makatibu wakuu 51 walioteuliwa katika ikulu ya Nairobi. Hafla hiyo inajiri saa chache baada ya rais kutangaza uteuzi wao kwenye gazeti la serikali. Na tofauti na mtangulizi wake Uhuru Kenyatta ambaye aliwateua makatibu wakuu 26, Rais Ruto ameamua kufanya kazi na makatibu wakuu 51 chini ya idara tofauti hapa nchini Kenya. Na akizungumza tu baada ya hafla hiyo, Rais Ruto amewataka makatibu wao kufanya kazi katika idara tofauti kwa njia ya uadilifu na kutia bidii kazini. Na tukiachana na hayo mtazamaji, na kusonga mbele, ni kuwa wanafunzi waliokamilisha gredi ya 6 watajiunga na ngazi ya kwanza ya shule za upili, japo katika shule zao za msingi za sasa. Haya ni maafikio ya awamu ya kwanza ya ripoti ya kamati iliyokuwa ikiangazia mabadiliko katika sekta ya elimu. Serikali sasa inasema mtihani wa gredi ya 6 uliokamilika hapo jana hautatumika kuwa chagulia wanafunzi shule, na badala yake ni tathmini tu ya viwango vya elimu. Regional, international. My own kids go to the government system, the education system that I preside over. If I cannot trust my children with the system that I am presiding over, why should anybody else do? You know, you cannot be a parent in a different system and you pretend to be a leader in a system that you have no faith in. Even in the 844 system, that would be where we would actually be going. That's where we would be going. Because the reason why we have been having a secondary school, one secondary school for every so many primary schools, is because some numbers fell off. You know, some numbers fell off. But if we are transiting majority, you know, the minimum it should be is that for every primary school, for every 2, you must have a secondary school. We must, to the extent possible, make education cheaper. The moment you move the place where the kids are going to be farther than the primary, you're already making it more expensive. Yeah? And you're already working against the transition. You know? And because the whole concept is to make education affordable. Yeah? Salia hapa nchini Kenya mtazamaji, Wizara ya fedha hatimaye imekubali kutoa fedha za hazina ya ustawi wa maeneo Bunge kupitia spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula. Wizara hiyo imeahidi kuanza kutoa fedha hizo kwa awamu kuanzia tarehe 9 mwezi huu wa Disemba. Bunge hilo sasa linaanza likizo ya msimu wa sikukuu hadi katikati mwa mwezi wa Februari mwakani. As follows: that the NGCDF Act of 2015 has itself not been expressly declared unconstitutional despite the observations by the Supreme Court. We will have disbursed a total of 44.289 billion by the 23rd week of disbursement. That there is nothing whatsoever that is unconstitutional in the NGCDF 2015 Act. Now we can be able to proceed for the recess, knowing that we have CDF for our people, and knowing that our children in January, they'll go back to school. May be recalled for a special sitting
pursuant to provision of Standing Order number 29, to consider important pending business, including the consideration of nominees for appointment to the Commission on Revenue Allocation and any other urgent business that may arise in the interim. Usonge mbele mtazamaji. Na Jaji Mkuu Martha Koome amesisitiza haja ya kuongeza mahakama maalum zaidi kushughulikia kesi za dhuluma za kijinsia. Akizungumza katika kaunti ya Mombasa alipoongoza uzinduzi wa mahakama ya unyanyasaji wa kijinsia, Koome amesema mahakama ya Shanzu inayoshughulikia kesi za dhuluma za kijinsia zinapanga kujenga mahakama maalum eneo la Mtwapa ambayo itasaidia kuwachukulia hatua za kisheria wahusika wa madhila hayo. With your permission, Honorable Chief Justice, I request all of us to remain justice. This commission, we have a huge task of ensuring that we have enough human resource capacity to render justice to our people. But had we said, let us wait for the JSC to recruit magistrates so that we start here, we would never have started. So sometimes we will move ahead of them, then they will follow us. We will not allow you to burn out. Psychosocial support. Because we have those who work with the victims. We have police officers who receive this report. There is so much, and there is need for this office to be situated here in Shanzu. Because most victims are under the age of 17, they don't even recognize when something happens to them. You know, I myself am the first to admit that I am a victim of violence. Many victims don't even know that they are victims. And I think that we need to do a little bit more in terms of prevention, even before they have to come to the courts. And aftercare for both the victims and the perpetrators is a very important thing. Janga la virusi vya ukimwi, na takriban watu milioni 39 wamepoteza maisha yao kote duniani kutokana na ugonjwa wa ukimwi, huku wanawake na vijana wakiwa katika hatari zaidi. Hapa nchini Kenya imesemekana ukosefu wa ufadhili umekuwa changamoto kubwa kwa mafanikio yaliyopatikana katika siku za nyuma katika vita dhidi ya janga hilo. Boys, let me tell you, the cost of P2 is much more than the cost of a condom. And in fact, you can never get P2 for free, but you can get a condom for free. This encouraging performance reflects a 5-fold increase in the number of people living with HIV on life-saving antiretroviral treatment, from about 250,000 in 2010 to 1.12 million in 2021. Truck drivers, especially on the northern corridor, the main flash points other than Kandui and Bukembe include Mariakani, Mlolongo, Salga, and Malaba. So we are not saying that they are positive, but you see the chances of transmission are very high because they are on transit. On behalf of the UN family, once again, we have a UN Sustainable Development Cooperation Framework that was launched in July for the next 5 years, where we partner with government, communities, all stakeholders to end inequalities and end AIDS, and we are committed to work with you to make sure that Kenya achieve its Vision 2030 and all development aspirations. I reiterate our commitment to end the AIDS pandemic by providing the highest standard of health to all Kenyans. I appreciate all stakeholders, including donors, who have supported the HIV response in Kenya over the years. Hapo kwa janga la virusi vya ukimwi, japo tuelekee nchini Tanzania mtazamaji. Na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kukosekana kwa usawa wa huduma kunarudisha nyuma juhudi za kukabiliana na msambao wa ukimwi nchini Tanzania. Samia alizungumza katika mkoa wa Lindi
wakati wa maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani. Nchini Tanzania inaelezwa kuwa kuna waathirika wa virusi vya ukimwi wapatao milioni 1.7 huku hali ya maambukizi ikitajwa kupungua. Kitaifa, maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani yamefanyika mkoani Lindi ambapo yamehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo mabalozi, waziri mkuu wa Tanzania na viongozi wengine wa kitaifa. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa Baraza la Taifa la watu wanaoishi na virusi vya ukimwi Tanzania, Bi Leticia Morris, ni kwamba wanachama waliojisajili kwenye baraza hilo ambao wanaishi na VVU ni 663,222. Kati yao 63.5% ni wanawake na 36.5% ni wanaume. Baraza letu sasa lina wanachama 663,222 ambao ni takribani 47% ya watu wote wenye umri wa kati ya miaka 18 na zaidi walio kwenye mpango wa taifa wa huduma za tiba na matunzo. Kati yao 63.5% ni wanawake na 36.5% ni wanaume. Wote hawa tunatumia ARV na afya zetu zimeimarika. Tanzania ni moja ya nchi zilizoweka makubaliano ya kudhibiti ugonjwa wa ukimwi ifikapo 2020 ambapo tayari serikali ya nchi hiyo imeweka mikakati mitatu ya kupambana na ugonjwa huo. Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anasema pamoja na juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa huo, lakini jitihada za ziada zinahitajika ili kufikia lengo, kwani safari bado ni ndefu. Tumedhamiria kutokomeza mambo haya ifikapo mwaka 2030. Nimejulishwa kuwa kauli mbiu ya maadhimisho haya ya mwaka huu ni imarisha usawa au equalize. Kauli mbiu hii ni mwendelezo wa kauli mbiu ya mwaka jana ambayo nayo ilijikita kwenye swala la usawa. Msisitizo wake mkubwa ni kuhimiza usawa katika utoaji huduma za kudhibiti VVU na ukimwi ili kusiwe na maeneo au makundi ya watu yasiyofikiwa na huduma, na hivyo kuondoa hali ya ubaguzi na unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi au VVU. Na hii inatokana na ukweli kwamba kukosekana kwa usawa kunarudisha nyuma juhudi zetu za kutokomeza ugonjwa huu ifikapo mwaka 2030. Hivyo ni muhimu tutumie maadhimisho haya kutafakari kwa kina na kuhakikisha tunaweka mikakati itakayoimarisha usawa ili lengo letu litimie. Mpango wa serikali ni 93-3 unalenga kuhakikisha kuwa 95% ya kwanza ya Watanzania wawe wametambua hali zao za virusi vya ukimwi VVU, 95% ya pili wawe wamewekwa katika huduma ya tiba na 95% ya tatu wawe wamefanikiwa kufikia hali ya mfubao wa virusi vya ukimwi kwenye damu ifikapo mwaka 2025. Wagonjwa wa ukimwi, mojawapo ya mambo yanayowasumbua sana ni kensa. Mojawapo ya mambo yanayosumbua ni kensa, lakini Mheshimiwa Rais ulikwenda Ocean Road, ulikuwa ukipigwa mionzi, mgonjwa wa ukimwi ana matatizo na anatumia dawa lakini bado nywele zinanyonyoka. Wewe ukasema inunuliwe PET scan ambayo hiyo inasaidia kujua kuweka dawa vizuri bila kumuathiri mgonjwa kunyonyoa nywele, lakini wakati huo ni kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa. Na kwa Afrika Mashariki na Kati, Tanzania peke yetu sasa ndio tuna PET scan na kiwanda cha kuzalisha mionzi dawa. Maana yake ni nini Mheshimiwa Rais? Afrika Mashariki tulikuwa tunaenda kuchukua mionzi dawa Kenya, wakati mwingine tunachukua Taki. Leo mionzi dawa kwa ajili ya kazi yako zinazalishwa hapa Tanzania, wa Tanzania. Na tulikuwa tunatumia kwa mwaka mmoja bilioni 5 kwenda kuchukua mionzi dawa Afrika Kusini. Leo fedha hizo zinabaki ndani ya Tanzania. Hata hivyo, kutokuwepo usawa katika jamii kumetajwa kuwa ni moja ya changamoto inayokwamisha juhudi za mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi, hali inayoongeza unyanyapaa kwa waathirika. La unyanyapaa bado hatujalifanya vizuri, bado yapo, na ndio maana tumekuja na mikakati hiyo kuondosha huo unyanyapaa. Lakini waambie kwamba safari tunayokwenda nayo katika mkakati unaofuata ni kufikia malengo ya 0.3 ifikapo mwaka 2030. Lakini kwa mpango wetu ni 2026. Yaani kutokomeza ukimwi
kwa kuwa na 0 ya maambukizi mapya ya VVU, 0 ya vifo na 0 ya unyanyapaa. Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini bado tuna safari ya kwenda. Disemba mosi kila mwaka dunia huadhimisha siku ya ukimwi ili kuongeza ufahamu kuhusu ukimwi na kuwakumbuka wote waliopoteza maisha kutokana na ugonjwa huo. Maadhimisho hayo mwaka huu yamekwenda sambamba na kauli mbiu ya imarisha usawa. Tanzania inaadhimisha siku ya ukimwi duniani huku ikielezwa kuwa imeweza kupunguza kiwango cha maambukizi ya ukimwi kwa 62% toka mwaka 2020. Hata hivyo, takwimu zinaonyesha kuwa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi bado yapo kwa kiwango cha juu kwa wasichana wenye umri wa miaka 15 na 24 na hivyo kulifanya kundi hilo kuwa kwenye hatari zaidi. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar. Wakati huo Rais Samia Suluhu ametoa changamoto kwa wizara husika kuchukua hatua madhubuti ili kuzuia wanyamapori kuingia katika maeneo wanamoishi wenyeji. Kwa jina jingine tembo, ambao wanaingia mashambani kwa watu na kuumiza au kuua watu. Nasema changamoto hii imesemwa siku nyingi, na sasa ni wakati wizara inayohusika na wanyama hawa kuchukua hatua stahiki zinazozuia wanyama hawa kuingia kwenye maeneo ya watu. Lakini ndugu zangu Wanalindi, tuangalie pia kwa upande mwingine. Upande mwingine ni kwamba wanyama hawa walikuwa na maeneo yao. Sasa kuna sababu mbili zinazowatoa. Moja, labda ni swala la ukame, kwamba kule waliko maji hakuna, na hivyo na wenyewe wanahaha kwenda maeneo ya watu kwenda kutafuta maji na mahitaji mengine. Lakini sehemu ya pili, inawezekana kabisa kwamba wanadamu tumeingilia maeneo yao. Moja, wafugaji wameingia kwenye mapori yote. Kwa hiyo hata yale mapori ambako tembo hawa, ndovu hawa wamekuwa wakijificha, yameingiliwa na ng'ombe wengi sana, na wenyewe wametoka kuangalia makao mengine. Lakini la pili, inawezekana kabisa jinsi tunavyotanua mashamba ya korosho na ufuta ndivyo tunavyosogea kwenye maeneo yao, na hivyo na wenyewe katika kujihami wanatoka na kuangalia maeneo mengine ya kukaa. Kwa hiyo nilirudishe kwako mkuu wa mkoa na wote wanaoshughulika mambo ya ardhi, lakini na Wizara Mali Asili na Utalii na Mifugo, nanyi mfanye kazi kwa pamoja kuangalia matumizi bora ya mipango ya ardhi na matumizi bora, na wote waheshimu mipango hiyo. Kama ni kilimo, mwisho wapi? Kama ni mifugo, waende mpaka wapi? Mifugo hii, na leo nasema sijui mara ya 3 au ya 5, kwamba lazima tudhibiti usambaaji wa mifugo Tanzania. Tuna maranchi ambayo hayana kazi, yatoweni kwa wafugaji. Mmeakodisha kwa wafugaji mmoja mmoja, yatoweni kwa wafugaji kwa maeneo walio. Lindi huku kulikuwa hakuna ng'ombe, wa Makonde huku wakiona ng'ombe walikuwa wanakimbia. Sasa wafugaji wametoka walikotoka, wamejaa tele Lindi. Kwa hiyo hata tembo walioko Lindi kwa maana hiyo hawakuwa wanajua ng'ombe, hawajawahi kuona ng'ombe. Kwa wameona viumbe vigeni vimeingia, na wenyewe wametoka, wameachia viumbe vigeni, na wenyewe wametafuta pa kukaa. Kwa niombe sana, mipango miji au mipango ya matumizi mizuri ya ardhi, mali asili na mifugo, fanyeni kazi kukomesha jambo hili. Nizungumzie kidogo swala la LNG, na niwaambie Wanalindi kwamba mwezi ujao Disemba tunatarajia kusaini makubaliano ya mwisho ya kuwepo kwa mradi huu wa LNG. Mazungumzo yamekwenda vizuri. Waziri wa nishati na timu yake wamejitahidi sana. Mazungumzo yamekwenda vizuri, nami nimekutana nao wawekezaji katika nyakati tofauti tofauti, na wote tuna matumaini kwamba ikifika Disemba mwaka huu tutasaini makubaliano ya mwisho ili hatua za utekelezaji wa mradi ziweze kuanza.
Ndugu zangu Wanalindi, mradi huu utachukua muda kidogo kabla kuanza uzalishaji. Kwa naomba mtoe ushirikiano kwenye ardhi, kwenye mambo yote yatakayotakiwa. Mtoe ushirikiano, wawekezaji wawe huru kupima, kuweka, kuwekeza, serikali ikiwa inajua kwamba kuna fidia zinazotaka kutolewa. Naomba tupokee mradi huu kwa mikono miwili, kwani unakwenda kubadilisha sura ya Lindi, inakwenda kutoa ajira, inakwenda kukuza maendeleo ndani ya mkoa huu. Yamerejelewa tena mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kati ya waasi wa M23 na jeshi la taifa hilo. Mapigano haya yamejiri siku 5 baada ya mapatano yaliyoafikiwa tarehe 25 mwezi uliopita. Huku mazungumzo ya kuleta amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakiendelea jijini Nairobi, mapigano mapya yamezuka kati ya asasi za serikali na waasi wa M23 na kutishia kusambaratisha mazungumzo hayo. Mapigano ya leo asubuhi yalizuka baada ya siku 5 za suluhu kufuatia maamuzi ya mkutano wa kilele wa Luanda tarehe 23 mwezi uliopita, na siku 2 baadaye kuondolewa kwa waasi wa M23 kutoka maeneo yaliyotekwa la Kivu Kaskazini. Sasa hatutapata suluhu ambao ndio tunatilia mkazo. Hawatakubali kuweka silaha zao chini, basi sisi tutakuwa hatuna budi ila kutumia silaha. Ingawa hakuna aliyejiondoa katika maeneo hayo, mapigano yalikoma tangu siku ya Jumamosi asubuhi kati ya jeshi na waasi hao. Afisa wa usalama aliyezungumza kwa sharti la kutotajwa alishtumu waasi wa M23 kwa kukiuka agizo la kusitisha mapigano hayo na kuendelea kupora mali ya watu na kupigana. Victor Wanaso, Mwanzo TV. Afrika Kusini, mtazamaji, na Rais wa Afrika Kusini Rais Ramaphosa anakabiliwa na tishio la kuondolewa mamlakani kwa kura ya kutokuwa na imani naye kutokana na kashfa ya kuwaonga wezi. Rais huyo ameshtumiwa kwa kuficha wezi wa bilioni ama wa dola milioni 4 kutoka kwa shamba lake mnamo mwaka 2020, ikiwa ni pamoja na utekaji nyara na kuwaonga wezi hao kusalia kimya. Ripoti ya jopo maalum lililopewa jukumu la kubaini iwapo Rais wa Afrika Kusini Rais Ramaphosa anafaa kushtakiwa imefichua kuwa rais huyo alitumia vibaya nafasi yake na huenda alivunja sheria ya kupambana na ufisadi. Dragging the president before an impeachment process is a huge decision. It cannot be done on flimsy grounds. There has to be something tangible that you can hold on to before you take that decision. Rais huyo ameshtumiwa kwa kuficha uwizi wa dola milioni 4 katika shamba lake mnamo mwaka 2020, ikiwa ni pamoja na utekaji nyara na kuwaonga uwezi hao kusalia kimya. Hata hivyo, rais huyo amekana kufanya makosa hayo na kusema pesa hizo zilitokana na biashara yake ya kuuza nyati. When we announced that today we'll be receiving this report from the panel, independent panel, we then also announced that on the 6th, by the way, even there was consultation with all political parties, and it was agreed to that on the 6th, which is next week Tuesday, this report will be tabled before the assembly. Ripoti hiyo inaweza kusababisha uwezekano wa kura ya kumuondoa rais huyo ambaye tayari amekanusha shutuma hizo. Theluthi 2 za kura hata hivyo zinahitajika ili kumbandua afisini. And after having received the report as political parties, I will go through the report as the office of the chief whip and call caucus to brief caucus what is the content of the report. At the moment, we'll be shooting from the dark because we don't know what the report is all about, but we are going to take the process forward up until the 6th. Imesalia chini ya mwezi mmoja
kabla ya kongamano litakaloamua iwapo Ramaphosa anaweza kuwania kwa muhula wa pili na chama chake cha Africa National Congress ANC mwaka wa 2024. Victor Wanasu wa Mwanzo TV. Umalize hivi mtazamaji, jumuiya ya Rastafarian nchini Sudan wanahofia ukandamizwaji wa maafisa wa serikali ya taifa hilo kwa misingi kuwa wanatumia dini kuipinga serikali. Hata hivyo, wameshikilia kuwa wataendelea kupambana ili kutetea dini hiyo. Akiwa na vazi lake la nywele ndefu na mlegevu, Abdalla Ahmed amekuwa akijua kwamba uchaguzi wake wa maisha unaleta shida nchini Sudani, ambako Warastafari waliokandamizwa kwa muda mrefu wanasema wanalengwa upya. Ahmed mwenye umri wa miaka 31 kwa miaka mingi amekuwa akivutiwa na mila ya Rastafari ambayo iliibuka nchini Jamaica karne iliyopita, na kwake anawakilisha kusema ukweli, kuwa jasiri, kupigania haki. Idadi ya wafuasi wa Rastafari nchini Sudan haijulikani, na jumuiya hiyo kwa kiasi kikubwa ilikuwa ikiishi chini ya ardhi chini ya utawala wa kimila wa Omar al-Bashir ambaye aliondolewa madarakani Aprili 19 kufuatia maandamano makubwa dhidi ya utawala wake. Wakati wa maandamano ya kumpinga Omar al-Bashir, nilijua kwamba nikikamatwa, wao vikosi vya usalama wataninyoa kichwa changu. Ilikuwa ni motisha yangu kuendelea kukimbia kutoka kwa vikosi vya usalama. Ilikuwa mbaya sana, na ninahisi tabia kutoka kwa mamlaka imerejea. Lakini muda mfupi wa uhuru haukudumu, kwani kipindi cha mpito cha baada ya Bashir kwa utawala wa kiraia kuzuiliwa mwaka jana, wakati mkuu wa jeshi Abdel Fattah al-Burhan alipoongoza mapinduzi ya kijeshi. Rastafarianism inamchukulia mfalme wa zamani wa Ethiopia Haile Selassie kuwa masihi wake, lakini kama wafuasi wengi nchini Sudani, Ahmed anasema kwamba aliona sio kama dini bali ni mtindo wa maisha. Chini ya Bashir, wanajamii walikuwa wakinyanyaswa mara kwa mara, kunyolewa nywele zao na kukabiliwa na mateso chini ya sheria kali za utaratibu wa umma zinazozuia jinsi watu wanavyovaa au kujiendesha hadharani. Ahmed anasema alikamatwa na dawa za kulevya mwaka 2017 alipokuwa akicheza muziki hadharani na alichapwa viboko 20. Wafuasi wa mila ya Rastafari daima wamekuwa walengwa rahisi kwa vikosi vya usalama kutokana na sura zao. Takribani watu 121 wameuawa katika msako dhidi ya maandamano tangu mapinduzi ya Oktoba 2021, makundi ya wanaunga mkono wa demokrasia. Akibainisha utulivu wa maandamano hayo, mtengenezaji wa filamu Afra Saadi mwenye umri wa miaka 35 amesema hii iliwafanya waamini kwamba walikuwa wakilengwa hasa. Mtazamo huu ulienea unaunganisha dreadlocks na matumizi ya madawa ya kulevya na tabia isiyofaa. Kwa hiyo kuna vikwazo vingine katika maisha ya Rasta. Kwao watu inakubalika zaidi kuwa na hairstyle inayofaa kuliko kuwa na nywele zangu katika dreadlocks. Akiwa mwanamke, Saadi alisema amekabiliwa na uchunguzi mkubwa zaidi kuliko wanaume Rastafarians tangu alipokubali mila hiyo wakati wa kilele cha maandamano ya kumpinga Bashir. Saadi anaona chaguo lake la maisha kama sehemu ya vita vya juu vya wanawake wa Sudani dhidi ya ulinzi mkali wa polisi wa kijamii tangu utawala wa Bashir. Wanawake walikuwa mstari wa mbele katika maandamano makubwa ya kupinga utawala wa kidikteta wa muda mrefu, wakielezea hasira zao kwa miongo kadhaa ya ubaguzi ambao ulizuia kwa kiasi kikubwa jukumu lao katika jamii. Kwa wengine nchini Sudani, kuvaa dreadlocks, kusikiliza muziki wa reggae au kuwa na maisha kama Rasta ni kitendo cha ukaidi tu. Saleh Abdallah mwenye umri wa miaka 26 ambaye anatengeneza nywele zake katika dreadlocks fupi anasema ilikuwa njia yake ya kupinga mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba 2021. Ni njia ya kupinga mapinduzi ya kijeshi ya Oktoba 2021. Sisi kama vijana tunakataa ukiukwaji wote wa serikali yetu. Baada ya yote, hatuchukulii kuwa serikali inayotuwakilisha sisi vijana au wote. Weka rasta hadi utawala utakapoanguka. Baada ya kuanguka, ninaweza kunyoa kichwa changu au kuendelea na maisha yangu kama rasta. Hatuoni kuwa ni dini, lakini njia ya kuonyesha upinzani. Asia Gamba, Mwanzo TV.
Mengi yanaendelea kutokea Afrika Mashariki, nasi tunaendelea kuyafuatilia kwa karibu na tutakuwa tunakuletea kiukamilifu ifikapo saa 3 usiku wa leo. Mimi naitwa Victor Wanaso, na kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya na kutakia siku njema. Kwaheri kwa sasa.